Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign. Na tukiwa, that is the way a good country runs. So watu wa Kenya wako na imani sana, and they have faith that our courts of law will protect and uphold our constitution, and most importantly, always protect the will of the people, because the people are supreme. Na tukifuata hiyo, we'll have a good country. Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi ya Kenya, tuna nchi nyingine. Na hii nchi ni yetu. Sisi tupendane, tukue na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu. Kwa sababu hiyo ndio mambo ile muhimu. Lakini yote yote naendelea, sisi imani yetu ni ya kwamba Ngai aliogeteine. Yake kionene na giothigu.